Yeah, I am spirit within this body named Lamy Christopher. Na hisi unaweza kuwa unashangaa sana the way nilivyointroduce. Nevertheless, tutaelewa baadaye. Lakini kiujumla natokea Golden Nation na sehemu ambako we are transforming youth to lead changes in the nation. Na leo nina message moja nzuri sana kuhusiana na mwaka mpya. Kimsingi tunamshukuru Mungu kwa kuweza kuona mwaka 2020. Kwa rehema zake na kwa nguvu na kwa uwezo wake tumeweza kuwa hai mpaka siku hii ya leo. Swala la kuingia mwaka 2020 tukiwa wazima ni kudra za Mwenyezi Mungu, lakini tukiwa wenye afya njema basi hiyo inatokana na maamuzi yetu ambayo tunayafanya kila siku kwenye maisha na chaguzi zetu pia ambazo tunazifanya kila siku. Kwa hiyo niwakaribishe sana kwenye Golden Nation na kuna vitu vizuri ambavyo tutavijadili siku ya leo. Today I have very very good session inaitwa The New Year Fever au homa ya mwaka mpya. Karibu sana.